Kumekuwa na safari ndefu ya shida hapa na pale ya kuingia kwa ofisi na kuchukua mamlaka ushukani wa factories na wakulima wajue kwa sasa mbudi mpya sasa sisi tunatawala huko na hakuna shida yoyote. Nataka kusema ya kwamba tangu mwezi wa Aprili wakati tulichaguliwa tumekuwa na safari ndefu ya kung'ang'ana hapa na pale, na tulikuwa tunangoja tupeleke watu wetu wa bodi ya KT ndiye kule Nairobi, na mnamo wiki tatu zilizopita ndipo tulienda kule Nairobi na tukachaguana na tukapeleka wakilishi wetu ambao ni 11 ambao wanatuwakilisha kule kwa KT ndiye wakiwa bodi ambayo inatawala huko, na ndipo sasa kutoka hapo walichukua ushukani kule kwa KT ndiye. Baada ya hapo walituma watu wachache, watu fulani nyumbani wakubwa huko Nairobi kwa ofisi ya KT ndiye, wakatuma on campaign relief, pia wakakuja kwa factories zote Kenya mzima, wakatuma wale tunaita FUM factory managers pamoja na FSC field services coordinators, au as we talk they are at home. Wale wameshukua ushukani ni wale wanaitwa production managers, they are the acting FUM katika factory zetu, na saa hii sasa tunafanya kazi vizuri na wao, hatuna shida yoyote. Chochote ambacho tunataka kiendelee, hakuna upingamizi. Wana consult mahali kuna hitaji kuwa consulted, and there is no the running of the factories is quite smooth, unlike